yasema kwenye kitabu cha Mithali 3:16. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Mungu alivyokutengeneza, alihakikisha anakupa na package inayoitwa utajiri na heshima. Na kipimo cha kwanza cha utajiri wa mtu ni kile ambacho Mungu amewekeza ndani yake. Ni kile ambacho Mungu amekiweka vizuri ndani ya mtu, ambacho huyo mtu akifanyia kazi kitaleta matokeo. Mungu amenituma siku hii leo. Nibariki mkono wako kushoto. Kuna utajiri na heshima katika huo mkono. Na baada ya maombi haya, milango yako, njia zako zitakuwa ziko wazi. After this prayer, hakuna kitakacho kutikisa na kukuangusha. Si kila mti wa mwembe unaotikiswa huangusha maembe. Ila maembe yanategemea na msimu gani. Na mimi naamini kabisa Mungu ameshakufikisha kwenye msimu wa kukuinua na kukupandisha juu. Changamoto ambazo zinainuka na kutikisa hastakiwi kukumaliza. Let me pray for you right now. Nyosha tu mkono wako wa kushoto juu. Father, in the mighty name of Jesus, ninaleta kila aliyekwama kwenye eneo la ajira, kila aliyekwama kwenye kujiajiri. Father, in the mighty name of Jesus Christ, Father, in the mighty name of Jesus Christ, kila aliyekwama kwenye ajira. Wengine hata kwenye interview waga mwitwi. Wengine mnaitwa kwenye interview mnaishia tu kwenye written. Wengine mnaitwa kwenye interview mnaishia kwenye oral. Amwende kwenye rust steps za kujadiliana, negotiation, uweze kupata kazi. But I stand on the gate, nasimama mahali palipo wazi. Ninafungua milango yako ya ajira sasa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaifungua hiyo milango ya ajira. Ninaifungua hiyo milango ya ajira. Ninaifungua hiyo milango ya ajira. Mungu hawezi akaruhusu ka struggle the way you struggle. Ukasoma ukamaliza, alafu ukose kazi. Kila aliyetengenezwa kwenye kuajiliwa, kila ambaye Mungu alimtengeneza aweze kuajiliwa. Kuna watu Mungu amewatengeneza mweze kuajiliwa. Kuna watu Mungu ameweka kwenye amri ya ajira, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naifungua hiyo ajira yako. Nasafisha jina lako. Maari popote jina lako lilipozuiliwa, maari popote walikozuia jina lako, maari popote walikozuia certificate zako, maari popote walipozuia application zako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninafungua hizo application. Ninafungua hizo application. Maari popote walikokuahidi watakusaidia kazi, ikiwa umepata uzito, I command in the mighty name of Jesus, hiyo milango ya kazi iweze kufunguka. Hiyo milango ya kazi iweze kufunguka. Hiyo milango ya kazi iweze kufunguka. Hiyo milango ya kazi iweze kufunguka, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila roho ya rejection kwenye kazi, kila roho ya rejection kwenye kazi, kila roho ya rejection. Kila ukijaribu kuomba kazi, una face rejection, una face rejection, una face rejection. In the mighty name of Jesus Christ, yeye aliandika utajiri na heshima kwenye mkono wako. Ndio huyo unayemwadhimisha right now. Ninaondoa kila zuio kwenye mikono yako. Ninaondoa kila zuio kwenye mkono wako. Ninaona Mungu anafanya mabadiliko. Nenda kapate hiyo kazi. Kavuke kwenye interview sehemu ya kwanza. Kavuke sehemu ya pili. Kavuke sehemu ya tatu. Nenda kasainiwe mkataba. Kila asiyekuwa na kazi, natamka uhai kwenye kazi. Kila asiyekuwa na kazi, natamka uhai. Kila asiyekuwa na kazi, natamka uhai. Kila asiyekuwa na kazi, natamka uhai, katika jina la Yesu Kristo na Mungu aliye hai. Nguvu za Mungu zitembee hapo kwenye hilo eneo, popote ambako Mungu alipredesign upate kazi, popote ambako Mungu alikutengenezea upate kazi.
lakini mkutano resistance ambao zimezuia usipate kazi katika jina la Yesu Kristo. I command kila resistance iondoke sasa katika jina la Yesu Kristo na Mungu aliye hai. Kila mahali ambako ulipaswa ukasaini contract, hata hivyo ni miaka mingapi imepita, lakini kwa sababu ya zuio, kwa sababu ya resistance, ukashindwa kwenda kusign your contract, I command in the mighty name of Jesus, ninaiexpose namba yako ya simu, ninaiexpose namba yako ya simu, naiweka wazi namba yako ya simu, naiweka wazi namba yako ya simu, naiweka wazi namba yako ya simu. Hiyo namba ya simu ifunguliwe sasa, wakupate kwenye hiyo namba ya simu, wakupate kwenye hiyo namba ya simu katika jina la Yesu Kristo na Mungu aliye hai. I pray from today, I pray from today, ya kwamba nasafisha njia yako ya kazi, nasafisha njia yako ya kazi, nasafisha njia yako ya kazi. Nenda kapate hiyo ajira, nasafisha njia yako ya kazi katika jina la Yesu Kristo na Mungu aliye hai. Na kila arrestat kwenye kazi ambayo wakati wake umefika apate kazi, lakini apate kazi, ninaifungua hiyo njia yake ya kazi katika jina la Yesu Kristo na Mungu aliye hai. I bless you, na kubariki na kazi in the mighty name of Jesus. Kwa utajiri na heshima kwenye mkono wako kushoto, natamka baraka za kutajirika, za kuinuka, ziwe na wewe. Amen. Ulikondoka mbali tumefika, nae Baba Mungu ametusaidia.